Mafuriko. Leave me. Leave me. Leave me. Leave me. Leave me. I'm telling you, leave me. Yes. Who are you? Yes. Who are yes, you? I'm Johanna. Huh? I'm Johanna. Huh? Yes. Johanna. Yes. Johanna, you be. Touch. Watch your eye. Chukua mizigo yako Johanna. Johanna yupi? Wapi uso wako nione? Uso wako iko wapi? Oh. How many are you? Kimbia, piga nduru wende. Piga nduru wende, kimbia. Kimbia kabisa. 2 3. Ramka. Hey. Shida yako ni nini? Okay, mimi huwa naota kitu ina happen. Unaota kitu inafanyika. Ina happen. Mm. Ukiota kitu ina happen kwa mtu. Mm. Sasa hizi niliota bwanangu ameacha kazi, ameacha. Baba yako akawaacha kazi. My husband. Your husband. Mm. Akawaacha kazi. Mm. Sasa hizi naona gari yenye amenunua mali yangu inaisha. Naona tu kila siku mali yangu inaisha. Gari naona moja, alikuwa na mali. Alikuwa kazi mzuri. Mhm. Akafutwa lakini sikutaka kumwambia nimeota juu atasikia. Yuko wapi sasa? Ako somewhere. Somewhere. Ni mke wako? Ni bibi yangu. Au jajua hiyo? Ni wanga ananiambia lakini sifuatiliangi sana because sijui. Eh? Sijuangi. Ulikuwa na mali? Yeah. Ulikuwa na mali? No, ni kazi tu. Kazi? Yes. Then kazi kakuja ikaisha. Ikaisha? Yes. Pia gari ni kama yenye nilikuwa nataka kuanza nayo kazi pia nikaa imefungwa. Lakini sasa usimhukumu sababu si unaona si yeye ni attack. Sawa. Sasa ukiota inatendeka. Eh. Na Johanna ni nani? Ni my grandparent. Yeah? Guka, guka. Guka yako? Mm. Eh, Johanna alikufa ama yuko? Alikufa. Haya, leteni mkono hapa. Semeni Bwana Yesu. Bwana Yesu. Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Nakupenda. Nakupenda. Nisamehe dhambi. Nisamehe dhambi. Na makosa yangu. Na makosa yangu. Uniweke uhuru. Uniweke uhuru. Father, I speak healing. Mm.